unaweza kula lunch hapa, supper, breakfast, si ndio? Kila siku. Na unaishi hapa ile ever after. Kwako hakuna kuchafua vyombo. Hakuna ati mambo ya uchafu ile huyu anasema ati. Atileta mtu wa clean. Cleaning lady kazi yake inaishia hapo. Na kuna pastries. Kuna hata pastries na samosa hapa. To breakfast zaza. Hawa watu walijipanga. So wewe kuja hapa. Analeta idea ya food. Anapewa space. Na Naivas anawalipa. Okay. Yes. But ana brand nao, si ndio? Sindio. Brand ina nini yao? They have to maintain the shadow you. Okay, so that you can get yeah. Wow. This is nice so. So if you want to eat out, you don't even have to go to all those big hotels and the shenanigans za kongojea sijui order ifanywe. Unakuja hapa, unakula on the go. Kwanza ukiwa na buga hapa. Sisi ni American TV kama kawaida, we show you things you never seen before. Scoop. Apana, can we concentrate on eating, man? Achana hii. Yes, scoop. Vanilla. Chakula yetu iko wapi? Anyway. Where's the vanilla? Yeah? Unalipia kwanza. That is about it for now. Sawa, Moses Kenyo, American TV, tukiwa ndani ya Naivas Food Court hapa Greenspan.